in the page of history. Inamuandika mtu mojawapo kamwe hatasahaulika katika ulimwengu huu wa dunia kuwahi kutokea. Ingawa kuna majemedari wengi ambao waliwahi kutokea katika nchi za kibepari zilizokuwa zikitawaliana wenyewe kwa wenyewe, haswa katika sehemu za huko Europa. Kutajwa miongoni mwa mtu aliyejemedari kutoka katika makucha ya mabepari walio wanyonyaji wa utu wa mwanadamu duniani, miongoni wa in the page of history, imemwandika mtu huyu kwa nguvu iliyo kubwa zaidi aliyefahamika kwa jina ni Spartacus. Jina ambalo hili ni jina lililo maarufu, haswa watu wengi humfahamu katika michezo inayoitiwa na filamu za hivi sasa. Spartacus, jemedari aliye hatari aliyekutokea katika sehemu za huko Spanyola, katika mji mmoja ulikuwa huko Madrid, miongoni mwa mtu aliye jemedari aliyefungamana ikiwa yeye na kaka yake waliopata mafunzo katika jumba la kifalme lililokuwepo huko Madrid, miongoni mwa King Odysseus. Miongoni mwao mwa watu hawa walipata mafunzo yaliyo makubwa zaidi. Jina la Spartacus likaandikwa katika historia ya in the page of history. Kisha mtu huyu akawa miongoni mwa watu walio maarufu, haswa kulengwa kama ni icon katika dunia na mfano wa majemedari mbalimbali ambao wanavyotakikana wawe mfano kama huyu Spartacus. Kutajwa utawala wa kibepari ambao uliokuwa ukitawala sehemu za Europa, miongoni mwao hawakuwa bado hawajapata information, hawajapata maelekezo, ama bado hawajapata fununu zidi ya bara la Afrika, kama kuna sehemu ya Afrika itastahiki watu wale tuwaende kisha na kuwafanyia njia yoyote ili tupate kuwatawala, halafu tujitengenezee mamlaka yaliyo makubwa katika sehemu zile za Afrika. Hivyo watu wale ambao waliokuwa katika sehemu ile ambayo ya huko Europa, inatajwa walikuwa wakitumikishiana wenyewe kwa wenyewe. Kisha watu hao walikuwa wakilimishana na kufanyisha makazi yaliyo makubwa, kisha bila ya kupeana kitu chochote. Historia inamtaja Spartacus kuwa kama jemedari mojawapo aliyekuwa mfano na kulenga zaidi shabaha katika historia za watu majemedari. Ingawa kuna majemedari mbalimbali kuwahi kutokea katika historia, haswa katika vitabu mbalimbali vilivyolenga na kuandika na assistance zilizokubwa zaidi, kimsingi walikuwa wamelenga zidi ya watu hawa majemedari, lakini leo historia inamwandika Spartacus kama miongoni mwa jemedari aliyemkubwa kuwahi kutokea, haswa katika tawala kipindi kile cha Roman Empires. Kutajwa miongoni mwa mtu aliyekuwa na uchu na ghadhabu lililo la hatari, hasa shabaha yake aliilenga katika dola ya Roman Empires. Kimsingi huyu ilikuwa na ghadhabu nayo kwa sababu iliyo moja. Inasadikika Roman Empire ndiye waliyemuua ndugu yake ama kaka yake Spartacus. Spartacus ni nani? Spartacus ni mtu mojawapo aliyekuwa akiishi katika mji mmoja ulikuwepo huko Madrid, alipopata mafunzo yake halisia kimsingi ambayo ya kijemedari. Aliamua kutoroka jeshini, ama aliamua kutoka katika kasiri la mfalme baada ya kuona unyonyaji ulio wazi. Akaanza kutafuta kazi zake kitofauti na serikali ya pale Spanyola. Hivyo Spartacus inatajwa aliunda kundi lake lililokubwa la magaidi waliokuwa haswa wamelenga misafara ile ya wafanyabiashara ambao wanotoka katika nchi mbalimbali, haswa wengine wanotoka katika sehemu za Middle East, ambao waliokwenda katika sehemu ile ya Madrid, haswa waliolenga kufanya biashara mbalimbali. Hivyo Spartacus ilikuwa akiwasubiri njiani katika njia zile mbalimbali, kisha na kuwapiga tero, alafu na kuwapukutisha chochote kile ambacho walichokuwa nacho. Na haswa Spartacus alikuwa akiwapiga tero ili kuwapukutisha mali walizobeba, na haswa alilenga dhahabu na pesa kwa kipindi kile zilizo za zamani. Na pia inatajwa watu wale walikuwa wakipendelea kubeba pesa zilizo za dhahabu, na pesa hizi ilikuwa ni rupia zenye thamani iliyokubwa zaidi. Hivyo Spartacus alifanya takriban ya miaka 3, kwa vile ilikuwa
jemedari aliwa hatari ekisha akaanza kuyaunganisha makundi mbalimbali yaliyo ya hatari. Yalikuwa yakilenga shabaha kama kuupinga utawala wa Waspaini. Kwa kipindi kile ilikuwa ni King Rodrigo's ambaye alikuwa kitawala sehemu ile. Huyu King Rodrigo Fernandez, miongoni mwa watu walio na shabaha za hatari, ndiye alikuwa kitoa mafunzo mbalimbali. Hivyo huyu Fernandez, miongoni mwa falme ambao walikuwa wa hatari zaidi, kimsingi ambao walikuwa wamelenga haswa kutengeneza jeshi ekisha na kuliasisti katika dunia, halafu na kutengeneza njama. Njama zile ambazo zilizolenga kwenda kuzingoa tawala falme mbalimbali na kuzipora mali zake, ingawa ilikuwa endapo jeshi akijitoa katika sehemu ile na kuanzisha kundi lake, huwa wanamuita mtu huyo ni muasi. Hivyo Spartacus ilikuwa ndio katika maisha yake anayoishi ambayo kimsingi yaliolenga kama kuupinga utawala wa mfalme Fernandez. Hivyo Fernandez ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa wamelenga kumkamata Spartacus ili kwenda kumtupa katika nchi zilizokuwa za mbali ama kwenda kumuuza. Kwa kipindi kile ilikuwa watu haswa wakilengwa katika sehemu ambayo ya Italiano, yani Vatican, katika sehemu moja iliyolenga katika jela iliyokubwa. Jela hiyo ilikuwa wakipelekwa wale watumwa walioshinda ama vijana walioshinda katika nchi ama katika mtaa. Serikali huenda kuwakamata kisha na kuwapeleka katika sehemu ile na kuwasiliana na wafanyabiashara ambao walikuwa wameambatanika na katika jela ile. Hivyo serikali hufika pale na kuwaeleza, tutakuuzieni vijana hawa kwa pesa iliyo kadhaa. Kisha watu wale watajibu na kupatana. Halafu serikali huwauza watu wale waliowakorofi katika jela ile, kisha wao kurudi nyumbani. Na wale wafanyabiashara huwatia nguvuni watu wale, kisha na kuanzisha mitindo ya kivita. Kwa vile jela lile lilikuwa lina uwanja ulio mkubwa, hii ilipelekea watu wale kuanzisha ngumi za kigladieta. Na sizani jambo hili kama litakuwa ni geni kwenu. Jina la gladieta ni katika misingi mbalimbali inayoitiwa haswa katika filamu mbalimbali. Hivyo Spartacus ilikuwa ni mfungwa wa kigladieta pamoja yeye na kaka yake na baadhi ya majeshi waliokamatwa na mfalme Fernandez. Hivyo alikamatwa Spartacus na kwenda kuuzwa katika mji ambao wa huko Italiano. Spartacus akajivulia umaarufu ulio mkubwa zaidi. Huko akaonekana ni katika mtu jemedari asiyeshindwa vita vya kigladieta, ikiwa yeye pamoja na kaka yake. Alimtorosha kaka yake kwa kwenda kuweka utawala nje ya jela, kwa sababu ilikuwa tayari katika sehemu ile ya jela ya huko Italiano, jela ya gladieta. Ilikuwa miongoni tayari washakubalika, kisha na watu wengi walikuwa tayari wanamheshimu Spartacus kama miongoni mwa jemedari wa jela ile. Hivyo alimtorosha kaka yake ili ende akaeke heshima sehemu za nje, yani nje ya jela. Alifanikiwa kumtorosha kaka yake zaidi. Kisha kaka yake akaunda jeshi lililokubwa na kuandaa mapigano kwenda kuipindua dola ya huko Roman. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati ile nzuri, walipigana na dola ile ya Roman Empire. Kwa vile dola ile ilikuwa na nguvu ya kivita, ikapelekea kaka yake Spartacus kupoteza maisha. Na hii ndio iliyomfanya Spartacus kuingia hasira kali na kuandaa jeshi mule mule jela na kutoroka katika jela lile, kisha na askari walinzi walikuwa wakilinda miongoni ya sehemu ile kuwapiga piga na kuachana chana kwa visu, kisha na kutoweka kusikojulikana. Na hii haikuwa kazi ambayo ya kuwafuatilia, bali serikali walikuwa wanafahamu endapo utajaribu kuwafuatilia na jeshi, basi jeshi halitarudi. Bali watu wale walikuwa na mafunzo kamili ya kijemedari. Historia kamwe haitasahaulika ya mtu huyu ambaye aliwahi kutokea, kama ni katika njia inotajwa ya mtu jemedari aliwahi kutokea kutamrisha ama kuongoza katika jela ambayo ilikuwa ngumu zaidi kuongoza kingumi. Hivyo Spartacus akawa anaanzisha vita mbalimbali zidi ya kulipiza kisasi, na hii inatajwa kwamba aliwavua mapuru viongozi wengi wa kifalme kwa kuenda kuwapindua kivita, kisha sehemu ile huiacha behewa tu. Kwa vile Spartacus ilikuwa sio lengo lake kuchukua ufalme, bali ilikuwa ni miongoni mwa mtu mwenye kulipiza kisasi zidi ya kaka yake.
Hivyo Spartacus alifanikiwa falme nyingi kuzipiga piga na kuzimaliza kwa kutukana na umahiri wake ulio mkubwa zaidi, na ilikuwa shabaha yake zaidi ampindue Julio Kaisari. Ni nani miongoni ambaye anemjua mtu huyu aliyefahamika kwa jina Julio Kaisari? Inatajwa ni miongoni mwa mtu mmoja wapo aliyoianzisha kalenda hii itumiayo katika maofisi ya serikali na dikanyanja mbalimbali. Kutajwa miongoni mwa mtu aliyepiga hesabu mwa miongo ya dunia kisha na kuiandaa hii kalenda iliyofahamika kwa jina kalenda ya Julio Caesar ama Julio Kaisari. Mtu mmoja wapo mwenye kupiga hesabu zilizo za hatari miongoni mwa hesabu ambayo mahesabu ya nchi ama katika fedha mojawapo zilizokuwa hizo faida katika nchi ile huwa anapiga hesabu mwenyewe, na endapo pesa ile itakuwa imekwenda wrong ama imepotea, basi hujua ama huona hesabu hazijakamilika. Hivyo inatajwa mtu huyu kama miongoni mwa majinias wale wakubwa ni profesa wa hesabu, ingawa mbeleni walitokea kama vile kina Isaac Newton na pia kutokea huyu Albert Einstein katika miongoni mwa miongo ya miaka 1970 mpaka mwaka 1968. Hivyo watu hawa inatajwa pia wameingia katika mifumo ya wapiga hesabu. Lakini huyu Julio Kaisari alivunja rekodi zaidi kwa vile kalenda yake mpaka hivi sasa inatumika. Na hata hawa ambao kina Albert Einstein na pia huyu Isaac Newton kwa hesabu zao na sayansi haya masomo tuyaonayo watumiayo watu katika maskuli ama katika mashule mbalimbali, basi inatajwa hivyo ndivyo walivyoanzisha wao. Hizo ndizo faida zao walizoziacha katika dunia, na mpaka hivi sasa inatajwa sayansi ya Isaac Newton inatumika na pia hesabu ambayo ya Albert Einstein inatumika, faida iliyokubwa zaidi kimisingi ya kielimu mojawapo. Hivyo huyo Julio Kaisari ilikuwa zaidi amejikita katika masuala ya kiongozi, na katika mtu mojawapo aliyetawadhwa kuwa kutokea kuwa miongoni wa kiongozi atakayekuja kuishi maisha yake katika uongozi ni miongoni mwa huyu Julio Kaisari. Hivyo Spartacus aliamini kwamba Julio Caesar ndiye aliyemaliza kaka yake. Hivyo katika utawala wa pale Italy, ingawa alikuwepo waziri mkuu aliyefahamika kwa jina ni Pompey, ambaye pia aliandaa jeshi ambayo atakayeweza kwenda kummaliza Spartacus. Hivyo Pompey alijaribu kusema uongo ili kutaka kujikosha na kutawadhwa jemedari wa maisha, ingawa hakuweza hivyo. Pompey alisema uongo kisha na kukimbilia katika nchi ya Spain. Baadaye akakimbilia katika sehemu ambayo ya huko Egypt. Hivyo ingawa hakujua kule alipokimbilia kwamba ilikuwa ndio katika ngome ya Julio Kaisari. Yaani Egypt ilikuwa ni katika sehemu moja mwisho mwisho baada ya utawala wa King Alexander the Great, baada ya kupita takriban ya karne moja, yani takriban ya miaka 100. Hivyo inatajwa ikawa miongoni mwa chini ya dola ya Roman Empire, yani Egypt pia ilitawaliwa na Waroma kwa nguvu iliyokubwa zaidi na kutandikwa baadhi ya kipigo kilicho cha hatari. Kisha wakaacha nchi ile wakakaa wa Roma, ingawa walimwacha mfalme wao ikawa kama ni behewa tu, lakini control yote ilikuwa ikitoka Roman. Hivyo Pompey akakimbilia katika sehemu ile ambayo ya Roma. Hakujua kwamba Julio Kaisari kule ndo katika ngome yake iliyokubwa. Hivyo inatajwa usiku Pompey akakatwa kichwa, kisha Julio Kaisari alipopenda kutembelea katika sehemu ile ambayo ya Egypt ama Misri, akaekewa kichwa kile katika sehemu kama buli fulani ama katika do, kisha akaenda kukitupa. Elafu huko ilikuwa kuna mtoto aliyemrembo aliyefahamika kwa jina Cleopatra, kutajwa katika miongoni mwa mwanamke kuwahi kutokea katika dunia aliyemzuri zaidi haswa katika historia ambazo za Egypt. Newbus aliandika juu ya historia ya mwanamke huyu aliyemzuri ambaye tofauti na wanawake wengi kutajwa katika dunia. Newbus alisema miongoni katika wanawake walio wazuri ambatanishi katika dunia, miongoni mwa mwanamke aliyefahamika kwa jina ni Cleopatra, mtoto aliyemzuri kuwahi kutokea katika dunia miongoni mwa miongo ya historia iliyo refu zaidi. Imelengwa zaidi kwamba mwanamke huyu ilikuwa ni katika wanawake walio warembo zaidi. Newbus alisema ambacho anachokogea Cleopatra ilikuwa ni maziwa. Kisha
hukoga katika sehemu ya asali ili mwili wake uwe laini. Inatajwa Cleopatra miongoni mwa mwanamke aliyekuwa kikogea asali na maziwa. Hivyo ilipelekea mwili wake kuwa laini zaidi, na kila mwanamme ambaye anemuona huwa anatamani. Na watu wengi majemedari walifanywa majaribio ya kukutanishwa na Cleopatra, kilichotokezea kuenda na kumfuatilia ili kutaka kufanya matendo ambayo ya kindoa. Ilipelekea majemedari wengi kuuliwa, kwa sababu sheria ya kijemedari haitakiwi ufuanye jambo lililo hatari kama hilo. Itapelekea nchi kuiangusha kirahisi endapo utekewa mtego wa mwanamke. Hivyo majemedari walikatwa kichwa, haswa waliokuwa wamemlenga Cleopatra kama ni mwanamke ambaye watakayeweza kustarehe naye. Hivyo mwanamke huyu ambaye aliyemzuri alikuwa kikogea maziwa na mito ya asali iliyokuwa ikibugujika katika sehemu ile ya sinagogi lililokubwa la mfalme ambaye alikuwa kishi eneo lile, kimsingi ilikuwa ni katika jambo la kustaajabisha. Mwili wake ulio laini, ndipo mfalme mojawapo aliyetawadhwa kimisingi ya Kiitaliano aliwekwa pale ni kama behewa tu, yani aliwekwa kama kuonekana sehemu ile sio tupu, bali ilikuwa control yote ikitoka Roman Empire. Hivyo akakabidhiwa mtoto yule aliyemrembo. Huyu alikabidhiwa katika mikono ya Julio Kaisari. Julio Kaisari mtoto yule alimpenda zaidi, kisha na kumchukua kwenda na Italy. Lakini Julio Kaisari hakutambua kama mtoto yule kwenda naye kule ilikuwa ni katika kosa lililo la hatari. Hii ni In the Page of History. Asanteni sana.